kwanza namshukuru Mungu kwamba niko hai na kwamba ameniwezesha kurudi hapa nilipo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Ninatambua kiu na matarajio ya Mheshimiwa Rais. Natambua matarajio ya Watanzania juu ya sekta ambazo nimekabidhiwa. Lakini pia natambua matarajio ya chama changu cha Mapinduzi juu ya sekta ambayo nimekabidhiwa. Lakini pia natambua kiu ya dunia kuona hii sekta ambayo nimekabidhiwa ya habari na teknolojia ya habari inapotakiwa kwenda. Ninachoweza kuahidi ni kwamba nitaitendea haki. Nitayatendea haki matarajio yote, kuanzia ya Mungu, matarajio ya rais, matarajio ya serikali, matarajio ya chama changu, matarajio ya nchi yangu na matarajio ya dunia katika kuifanya Tanzania kuwa sehemu ya dunia tunaoishi. Mengine tutaelezana nikishakabidhiwa ofisi. Siku hiyo tutazungumza mengi ya maeneo yote ya sekta zote, alafu tutaona namna ya mwelekeo wa kwenda mbele na kama yako maswali basi siku hiyo nitajibu yote kwa kirefu. Ni waombe tu ushirikiano wenu. Tunajuana, tumekuwa pamoja, tumefanya kazi pamoja, hata nilipokuwa pembeni bado tulikuwa tukifanya kazi pamoja. Naomba sana ushirikiano wenu ili jambo la kwetu sote kwa pamoja, sio la mtu mmoja. Ukipewa tu dhamana ya kuongoza, sio kwamba unajua kila kitu. Vizuri tukashirikiana. Ahadi yangu kwenu na ahadi yangu kwa rais na Watanzania, ninajua matarajio yao na nitayahakikisha kwamba nimeyatimiza.